Ah, hebu pozini basi hii ya mwisho. Ya mwisho. Ah, hii iko poa. Iko poa. Ah, mwisho ni hizo ni hivyo tu. Kufresh watu 12. Watu 12 ndo wanani full. Ingekuwa ni nuzi ningesema turudi. Ah, isn't. Saba sasa nikutumie kwa namba gani? Sina namba yako. Niuliza demo yako ni tuma. Unatuma video tu nikupea. Sasa picha nataka nifanyie. Nikitakujiona nda nikioga nda mimi. Una mimi mjifurahishe. Mabude Budesco. Isn't. Sasa nina hata huko kwingine. Wewe piga. Okay, sawa sawa. Okay, sawa. Hiyo piga picha mimi. Simulisema hata kwa ma twins nimeweka ma twins. Same na kama twins. Sawa. Mimi nitumie tu sasa hii. Na lazima niweke kwa simu kwanza nikutumie. Umetuma sika picha. Ah, sawa, asante. Hello, please nitumie hizo photo. Ai. Energy Radio.